פה עם שיר ושיר. איזה יופי פה. תודה רבה. תודה, תודה לכם. תודה רבה. תודה לכם. טוב, קצת לספוג שמש. תודה לכם. של מי הכלב? שלך. איזה סוג זה? כנענית, ישראלית. כנענית ישראלית, כל הכבוד. טוב, גם לה מגיע קצת. ישראלית אמיתית. לכולכם מגיע. Yatsatem nitawe kta? Moja kati ya stori kubwa kwa sasa ni kuhusiana na hali ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Jana aliweka video ambayo inamuonesha akiwa katika mgahawa fulani na kadhihaki zile tetesi kuwa ameuawa kwa makombora ya Iran, na kwamba ile video aliyoongea ilionekana kwamba ni video ya AI na kwamba alikuwa na vidole 6, akaonesha vidole vyake. Kwa hiyo video hiyo pia baadhi ya watu hawajaamini pia, wakisema kwa huenda ni AI. Sasa leo pia ameweka video nyingine kwenye ukurasa wake rasmi wa Twitter. Katika video hii Netanyahu anaonekana akitembea sehemu tofauti, akisalimiana na watu walioko nje, sehemu za wazi ambapo watu wanakusanyika kidogo, na baadhi yao wakitembea na mbwa au wakipumzika nje ya nyumba zao. Akizungumza na wananchi hao, Netanyahu aliwashukuru kwa ustahimilivu wao katika kipindi cha mvutano wa usalama unaoendelea nchini humo. Nyinyi ni watu hodari sana, asanteni sana, alisema. Katika mazungumzo hayo ya kawaida, kiongozi huyo pia alizungumza na baadhi ya wakazi kuhusu mbwa wao, akisema Yerusalem ni mojawapo ya maeneo mazuri zaidi. Hakuna kama Yerusalem, alisema huku akitabasamu. Hata hivyo, pamoja na hali hiyo ya kawaida, Netanyahu aliwakumbusha wananchi umuhimu wa kuendelea kufuata tahadhari za usalama. Aliwauliza baadhi ya watu kama wanajua mahali pa eneo la kujikinga, yani shelter, kama lipo karibu yao. Baada ya kuthibitishwa kuwa eneo hilo lipo karibu, Netanyahu alisema jambo muhimu zaidi ni kuhakikisha watu wanaweza kujilinda haraka iwapo tahadhari ya mashambulizi itatolewa. Tutajilinda, hilo ndio jambo muhimu zaidi, alisema. Netanyahu pia alisisitiza kuwa wananchi wanaelewa vizuri hali ya usalama nchini humo. Aliwataka watu kuwa na uvumilivu katika kipindi hicho, lakini pia alikiri kuwa wakati mwingine ni muhimu kutoka nje kwa muda mfupi ili kupata hewa safi. Hello. שלום לכם. גם אתם יצאתם קצת להתעורר? קצת להתעורר. כמובן שיש מרחב מוגן במקום כזה. מרחב מוגן? איפה את יודעת? ממש שם, בטח. א' ב' זה לבדוק. כמה צעדים מכאן, נכון? כמה צעדים. יופי, זה הכי חשוב. צה"ל ינצח ואנחנו נשמור על עצמנו. מצוין, זה בדיוק. חד משמעי. את אמרת הכי טוב. ציבור מבין את העניין. אבל הנה הפרט הכי חשוב. איך קוראים לך? שיר. מה ששיר אמר, ואת? שיר גם. יש לנו שני שירים כאן. מה ששיר ושיר אמרו זה הדבר המרכזי. צריך להבין, זה דורש אורך רוח, אבל זה גם אפשר לפעמים לצאת לרוח, להתעברר, אבל תמיד